Mungu wangu. Basi jamaza usilie. Mungu wangu. Basi jamaza usilie. Haikuwa rahisi kuvumilia wingu la simanzi lililowagubika wanawake wawili waliokuwa wamekumbatiana huku wakilia kwa uchungu. Moyo uliniuma hasa niliposikia maneno yao kuliwazana. Kila mmoja alimliwaza mwenzake akimtaka avumilie, yale anayopitia ni mapito tu, ni ya muda mfupi na yatapita. Wanawake hawa wanaishi kwenye kibanda kidogo cha mabati kilichojengwa juu ya kifusi cha nyumba zilizokumbwa na operesheni ya bomoa hivi karibuni eneo la Mkwajuni katika bonde la mto Msimbazi jijini Dar es Salaam. Rehema Rajabu mwenye umri wa miaka 25 ni mwanamke mjamzito anayetarajia kujifungua wakati wowote. Hajui hatima yake ni nini. Aziza Moto amefiwa na mwanaye mwenye umri wa miezi 2.5 kutokana na baridi kali hasa nyakati za usiku iliyokuwa kimpiga mtoto wake. Akizungumza na Mwananchi Digital, Rehema anaiomba serikali imsaidie kwa sababu hali yake ni mbaya, wakati wowote anatarajia kujifungua, hana mahali pa kuishi kutokana na nyumba yao kuvunjwa. Kwa upande wake Aziza amesema kuwa ameshakata tamaa, anachosubiri ni uamuzi wa mahakama kuhusu uvunjwaji wa nyumba zao. Hali ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5, wanawake wajawazito, wazee na walemavu ni mbaya zaidi kutokana na eneo hilo kutokuwa na huduma yoyote ya msingi ikiwemo maji, hali inayohatarisha afya zao. Operesheni ya kubomoa nyumba zilizojengwa kando ya mito, kwenye mabonde na fukwe za bahari ilizikumba zaidi ya nyumba 700 kwenye bonde la mto Msimbazi na kuacha baadhi ya wananchi wakiwa bila makazi. Wengi wao wanaishi kwenye mabanda yaliyojengwa hovyo hovyo juu ya vifusi vya nyumba zao kwenye eneo hilo la bonde la mto Msimbazi. Nikiripoti kutoka eneo hili la Mkwajuni jijini Dar es Salaam, Tumaini Msowoya Kibiki, Mwananchi Digital.